tarehe 20 mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Tumesema tunataka Wakenya wote Nairobi. Kuja ni Nairobi, mtakuja? Mtakuja? Ungepata kuja niwane mkono hapa. Tumesema kuna yule jamaa anaitwa Kindiki. Ananitisha mimi. Anitisha mimi. Adio Raila mpaka ajihadhari sana. Atachukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent. Sawa? Na tumemwambia polisi hawa wetu ya kama hawa mapolisi waheshimu sisi. Sisi ndio tunaweza kuwatetea. Kwa polisi mshahara yao iko chini sana. Tukishika serikali tutapunguza mshahara yao. Tuwajengee manyumba ya sawa sawa. Eh? Tuhakikisha kwamba ta uniform wanavaa vizuri. Kila kitu itakuwa sawa sawa. Na wakati hii wajue kwamba mshahara yao ambao wanachukua wakati hii ni ushuru yenu. Ni ushuru yenu, sio? Uniform wanavaa, ushuru yenu. Bunduki anabeba, ushuru yenu. Ile risasi ndani yake, nyumba anaishi, chakula anakula, sindio? Sio ni mtumishi wenu? Sio mtumishi wenu? Kwa hivyo tumesema tunataka tufanye pamoja na polisi. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani. Hello. Hello. Niambie bwana Kindiki, wewe wakati ulikuwa unapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko naye sasa haikuwa kwa wakati ile. Kwa hivyo wewe sasa nataka wewe usalute sisi. Tumepigania ile uhuru kaja. Na wakati ile tulikuwa tunamanyana na simba ambaye alikuwa ako na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha. Ni simba kimogoyo. Sasa kwa hivyo wewe waje kututisha mizizi. Wakati ile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa na imba namna hii: nipigwe teke sitarudi nyu, o nipigwe teke sitarudi nyu, nipigwe pingo sitarudi nyu, o nipigwe pingo sitarudi nyu, niwekwe jela o niwekwe jela, peleka kamiti, peleka ujala, niwekwe shimo o niwekwe shimo, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio! Wangapi watakuja Nairobi nione mkono hapa? Mama Martha Wangari,
كروه ميكون جاتا سيزيكا.